Ayo Nishai. Ayo Nishai. Nishai. Nambie baba. Namna gani? Namna gani? Hatari. Zuka. Zuksi. Nishai mwana naona keki tena vipi? Keki ya mama ikutimiza miaka 63. Kama hiyo. Keki ya mama hii kama kaida. Nishai birthday mama simepita. Ilishapita. Ndio. Mimi sasa ndo nimewaacha watu wote wale. Mimi ndo nilikuwa mwisho na mimi ndo nachukua keki ile peleka cha mwino. Mama. Mama. Hatari. Hatari. Na naacha hilo. Achana masuala ya keki. Ndio. Achana na mama kutimiza miaka 63. Ndio. Ingine inakuja mama kunampongeza kwa miaka miwili kwa aliyofanya ndani ya utawala wake. Ndio. Na kuna watu wabishi kwa mama mengi aliyofanya. Simeelewa. Kuna watu wabishi kweli nchi. Wabishi. Yaani mama unakwambia mama kafanya hiki, unasikia oh, si nataka katiba. Ndio. Na kuna wewe unaweza kufika tu mpaka jua linakuwa kali tu, anakuambia hilo jua kali kwa sababu ya katiba hakuna. Watu kali yako pale foreni, kali kwa watu wengi kwa sababu hamna katiba. Sasa nataka nikupe nyingine mpya hiyo. Ndio. Hiyo ya ndani ndani hiyo. Ndani kuna watu mpaka wamesaliti wake zao kwa sababu ya katiba. Eh?